Ninakaribisha kwa muda huyo wa utabiri wa hali hewa kutoka mamlaka ya kitaifa ya utabiri wa hali hewa pamoja na Television UBC. Jina langu ni Makumbi Obad, kwa mtangazaji wako wa hali hewa. Mambo ya hali hewa kutoka masehemu za nchi yetu endea kuyajua kuchomoza pamoja na wewe, na sehemu nyingine za nchi yetu jua kuchomoza sana. Ukitazama sanamu za satellite ambazo zimepigwa mwa nchi yetu, tunaenda kuangalia kama jua kuchomoza pamoja na mayungu mwa sehemu nyingi za nchi yetu, na eneo ya mayungu kuongezekana mauli wa nchi yetu ile kusini la magharibi. Mwa bara Afrika, sinikizo za juu za sentena zinaenda kupungua kwa nguvu, na mkana mvua kukimbia kutoka mwa sehemu za nchi yetu kuja kuwa mwa sehemu za magharibi la nchi yetu, na mvua kuendelea kupunguzika na jua kuendelea kuchomoza pamoja na mayungu. Hebu tuangalie hali hewa kesho Jumamosi. Tunajua kuwa na jua kuchomoza pamoja na mayungu mwa sehemu za ile magharibi, lakini sehemu za kuzunguka za Victoria itakuwa mvua la shasha kunyana kunyosha, lakini sehemu nyingine zote itakuwa jua kuendelea kuchomoza sana. Muda wa asili tunajua kuwa na mvua la shasha kunyana kunyosha sehemu za magharibi, lakini sehemu nyingine itakuwa jua kuendelea kuchomoza pamoja na mawingu. Haira joto itakuwa 34 sehemu za Karamoja, itakuwa 32 sehemu za Mashariki, 30 sehemu za kuzunguka za Victoria, lakini kufika kwenye visiwa vya Kabale itakuwa mvua la shasha na joto kuwa 26. Hebu tuangalie wasafiri wa miji kadha Afrika. Tunajua kuwa na jua kuchomoza sana sehemu za ile Addis Ababa, lakini sehemu nyingine kama Lagos, Kigali pamoja na Pretoria itakuwa mvua la shasha. Kufika sehemu za ile Nairobi itakuwa jua kuchomoza pamoja na wengu na joto kuwa 26. Hebu tuangalie sehemu za kuendelea kufika miji kadha duniani. Tujia kuwa na jua kuchomoza pamoja na wengu mwa sehemu za ile Dubai pamoja na kuendelea joto kuwa 27. Lakini sehemu nyingine kama New Delhi itakuwa mvua kunyesha pamoja na radi na joto kuwa 32. Kufika ile Moscow pamoja na Rome itakuwa mvua la shasha na joto kuwa ya baridi sehemu za Moscow na kuendelea kuwa 2. Tuonane kesho. Ukitaka kupata mambo mengine ya hali hewa kutoka mamlaka ya kitaifa ya utabiri wa hali hewa, ukaweza kuyapata kwenye mtandao ambao umeonekana hapa. Tuonane kesho. Lala salama. Ubarikiwe wewe.